mlango wa17 akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasasaba akanena nami akisema njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu akitie juu ya maji mengi ambaye wafalme wa nchi wamezini naye na wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake akanichukua katika roho hata jangwani nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana mwenye kujaa majina ya makufuru mwenye vichwa saba na pembe kumi na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa lasiri babeli mkuu mama wa makahaba na machukizo ya nchi nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa yesu nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu na yule malaika akaniambia kwani kuustaajabu nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye mwenye vichwa saba na zile pembe kumi yule mnyama uliyemwona alikuwako naye hayuko naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu na hao wakao juu ya nchi wasiyoandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu watastaajabu wamuonapo yule mnyama ya kwamba alikuwako naye hayuko naye atakuwako hapo ndipo penye akili zenye hekima vile vichwa saba ni milima saba anayoekalia mwanamke huyo navyo ni wafalme saba watano wamekwisha kuanguka na mmoja yupo na mwingine hajaja bado naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko yeye ndiye wanane naye ni mmoja wa wale saba naye aenenda kwenye uharibifu na zile pembe kumi ulizoziona ni wafalme kumi ambao hawajapokea ufalme bado lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama hawa wana shauri moja nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao hawa watafanya vita na mwana-kondoo na mwana-kondoo atawashinda kwa maana yeye ni bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme na hawa walio pamoja naye ndiyo walioitwa na wateule na waaminifu kisha akaniambia yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na luga na zile pembe kumi ulizoziona na huyo mnyama hao watamchukia yule kahaba nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi watamla nyama yake watamteketeza kabisa kwa moto maana mungu ametia mioni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja na kumpa yule mnyama ufalme wao hata maneno ya mungu yatimizwe na yule mwanamke uliemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi